dunia eh. ni si ambazo pia unaangalia ama unaangalia timu ya taifa Harambee Stars, zile expectation ambazo tunazo, wengi watakwambia kuwa dhidi ya Burundi tungekuwa tumeokota alama tatu, dhidi ya Ivory Coast tulijaribu licha kwa kosa wachezaji wa maana ama wachezaji tajika kwenye kikosi. Vincent, nianze nawe. Nadhani ni swala ambalo si swala mzuri bwana Duncan, ukiweza kuangalia kwamba tunaweza kushuka kulingana na ule msimamo wa FIFA ambao unasimamia ligi ya dunia, naweza sema Harambee Stars kuweza kushuka ni nadhani pakubwa sana imeweza kuchangiwa na sare ambayo tumeitoa dhidi ya tukicheza dhidi ya timu ya Burundi, kwa sababu wanaangalia kimsimamo Burundi iko vipi. Kimsimamo ukiweza kuangalia Burundi anasimama kule nyuma nambari ya 100 itakuwa 100 takriban 60, na ukiangalia Harambee Stars tumekuwa 100, 105, 110. Kwa hiyo tukiweza kushuka inalingana jinsi mpinzani wetu anafanya nini, anazidi kutuvuta kule chini. Kwa mchezo wa Burundi nadhani pakubwa sana utakuwa ni mchezo ambao uliweza kuchangia timu ya Harambee Stars kuweza kushuka kwa nafasi hizo ikilinganishwa na mchezo ambao tulicheza dhidi ya bingwa Afrika kwa jina la Cote d'Ivoire, kwa sababu ni mchezo ambao tuliweza kujaribu, lakini kuweza kutoka ile sare dhidi ya timu ya Burundi inaonyesha kwamba hatu po pazuri hapa kuweza kujinasua kutokana na labda hizi shida ambazo tunazidi kusema kwamba ilikuwa nafasi ya wazi tungeweza kuweza kufanya nini kushinda na tuweze kuona kama tungeweza kupanda, ila sio mwisho. Tuna uwezo wa kuweza kuhusika katika mashindano mbalimbali ama labda katika tournaments mbalimbali tuweze kujihakikishia nafasi ya kuweza kusonga mbele, kwa sababu Uganda ameketi pale nafasi ya kwanza Afrika Mashariki kwa muda sana. Na baadhi ya vijana ambao walikuwa wanacheza kwenye timu ya taifa wamepitia pia kwenye mikono yako. Kweli kweli. Kwanza ujue nchi ya matimu wakati inapua ranking na FIFA, kuna formula ambayo inatumika. Tueleze. Na hii formula ina mambo mengi ndani. Kwanza mpinzani wako yuko juu yako ama yuko chini yako kwenye jedwali. Ya pili tena timu ambayo unacheza nayo imetoka pande gani in terms of confederation, kama ilikuwa ni ya CAF. So pia kuna zile hiyo formula, ni kuna formula ambayo inatumika. Na ndio kidogo mechi ya Burundi imefanya tumeenda chini, lakini pia vile tulitoka sare na Ivory Coast imefanya hatujaenda chini zaidi. Ingawa tungeshinda Ivory Coast, labda tungeenda juu. So mimi kwenda chini jedwali alama moja sioni kama ni mbaya, kwa sababu sasa Kenya tuko na alama 1,191.24. So sidhani kama tuko mbaya vile. Tunafaa kwanza tuweke mikakati na zile tunaita goals tuweze kupita nambari 100 tukienda juu. Tukienda hivyo pole pole, na uhakika tunaweza.